Raia ambao ni waomba hifadhi kutoka nchi jirani ya demokrasia ya Congo DRC wanazidi kuingia mkoani Kigoma kwa makundi makundi ili kuomba hifadhi kwa madai ya nchi yao kuwa na machafuko ya vita. Wakizungumza na Kadi News 24, waomba hifadhi hao wamesema wamekimbia vita ili kuokoa maisha yao. Mimi kwa majina yangu na bananitaka alaki ulale. Mimi niko kongole. Natoka kule Kongo niko natoka. Mpaka hapa. Gisi nilitemea mayuma cheme pa kufika hapa ni matatizo mengi. Nilikumbana na bingi sana. Na kuenda toka kuko matatizo mengi sana. Ni kwa ajili gisi mnatuona hapa hivi, ingekuwa mko siritere gisi tuko napata matatizo. Ingekuwa ni majonzi, ni kulia tu. Vrema niko hapa hivi mpaka saa hii. Kuko familia yangu yenyewe mimi siko nayo hapa, sijui kama iko wapi. Niko hapa mimi kama mimi. Babangu alikufaka vile vile. Mamangu ndio iko na bibi yangu bote siko hivi. Mimi niko hapa. Nikatoka kakule nikaacha familia yangu. Familia yangu niliachaka depuis kala fizi. Niko na familia yangu. Nikatoka nikakuya mpaka mafizi. Fika fizi kuona matatizo yiko mingi sana fizi. Kwetu. Batu kuteseka, batu kubawa, batu kuchinjua ya mingi mingi na babandi. Ayiku ni perimetre ni kale bali, ni perimetre ni toke ni kimbi. Juba kuna kamata bagaso, mara baingie, biki soda, ya mingi mingi. Ika ni perimetre ni kimbi, vremani itafute amani kwenye hiko. Ndo mani lifika mpaka hapa kwenye Tanzania. Kajiri gisi tulisikia inchi ya amani, inchi ya upendo. Na gisi wanatupokea, vremani tunasema merci sana. Kwa jina ninaitwa Onesmo. Ninaitwa Onesmo Mwela. Ya kwanza balikuwa bana tutafuta siye bajen, siye banaume, kutukamata, banaenda kutupeleka. Na kule kwe bata kupeleka, hautajua unaenda wapi. Na kenye bataenda kukufanya kule, hautajua. Tukakuta huko kuko bamwea betulikuta. Unangalia kumayani huko nakuta ni damu, hautajua ni damu ya nyama, hautajua ni damu ya mtu. Sasa unakuta damu inamwagika. Alafu biwakuwa binatupatia boga sana. Mpaka sikuweza kuvumilia. Kwa bahati mzuri hivi kisi mnaniona hapa nikakimbia. Nikakimbia nikapata njia kukimbia. Nilikaa nakimbia, sikuweza tena kupata muda wa kurudilia tena familia kwenye iko. Sababu tulitafutwa sana si ba jeune. Sasa vitendo vingine vile niliona balikuwa wanakamata wanawake. Bana ba viole. Bako bana viole mwanamuke. Mu presence yako hivi. Bo anaweza kuwa dada yako. Anaweza kuwa mama yako. N'importe ki. Mwe munaza kuwa naye. Bana mu viole na huko unaona tu hivi na macho yako. Bana kufunga kamba. Na bana mu viole. Bana kila kitu kia watapenda kufanya. Kisha bana kuachilia. Ukikuwa na bahati. Na ukikuwa na bahati mubaya. Bana kuua. Mratibu wa idara ya kuhudumia wakimbizi kanda ya Magharibi Nation Makundi amesema hadi sasa zaidi ya waomba hifadhi 6,000 wameingia mkoani Kigoma. Tumeanza zoezi hili tangu tarehe 5 Machi ya kupokea, ambapo wastani waingiaji wa wakimbizi ulikuwa kati ya watu 500 kwa siku mpaka 600. Mpaka tarehe ya leo tumepokea jumla ya watu 6,021 ambao ni raia kutoka Kongo. Kama tulivyoeleza kwa awali, baada ya kupokea watu hawa huwa tuna mchakato wa mahojiano. Hatupeleki watu hawa moja kwa moja kambini. Watu hawa wanahojiwa katika minajili sasa ya kuwatambua, kutambua hitaji lao la hifadhi. Na baada ya kuwahoji sasa huwa tunawapeleka kambini kwa ajili ya kuwasajili kama waomba hifadhi. Naomba lielewe kwamba tunawasajili kama waomba hifadhi na si wakimbizi. Mchakato wa ukimbizi nao una utaratibu wake. Kwa hiyo tangu tuanze mchakato huo tayari tumeshapeleka kambini watu 3,866 mpaka sasa. Lakini tunapoendelea kwa sasa wastani wa upokeaji, kwa maana watu wanaoingia,
umepungua, umeshuka. Kwa hiyo watu hawa sasa tunapokea kati ya watu 100 mpaka 200 kwa siku. Ndivyo ilivyo hali mpaka sasa.